Dimin. Yeah.
Watukufu na remeze tuwa na remeze tuwa Wajisa njema, wajimuzae, wajimuzae mkuloni, wajiba tekeleze kihakaru za hao Natuwezeshemu Thank you.
Nasina tu
kufunja alifu, hakawo yende kuche, webrema sedi hasani, emu, wahashimu. Hajote kweni humu, wosukaleoni, wawanashe wahashimu, mawajata hashimu, wala tutikuome, mawala sanimani, mawala tenomjimu. Wakahuja wampamwe haru, wabadania hara, ya dahabutai nwiji sawo, hamamana usunafaume, nana ya lifijana, mirje lutumuse, wosukaleo inu, wajote kweni humu. Madam webrema sedi hasani, wakana baba. Yemba wakana baba ka, manazawa tafaume. Wangishana wawone, ngabitwa kaya, kujilanta mukajajo na losukaleo inu, anasha iwanza, wabuhoni huu. Na majemzeze mbibu, ujiso, ujiso, ya jema, mahuna mfaume, mahuna mtuwa mjope hara inu, lajoti na mnani ziki bodije, riba mwe, mwisha hatu, waya jote weni, ye harirangu, enye saina, enizoka endelea. Presi, chagoti tukufu, maudhu ya tekweni unu, tosana sagamu, chumia hanyu. Apanchoto mesanipe habano, sinikiwa wakala, nema na mahangu, Hashimu Muhammad Mwinyi, neijabano ni wande, kena joka mabana. Anabia, hanikamna furasi wachimo, njeni mpolemu mshahe, kena joka mabana. Namkera. Manuru nabie wazao. Wa mama damu ini ya luwa ni mana maswifa wa mama damu
Yeah.
Yeah!
Mahaba na nyanzo maisha mema umuri mlaisha wa kala
Akamuda bangga shine jiwahe ari kabie ari alisi kumeta.
Oui, maman, c'est bon.
Hakubangwa mani hari hatimi. Jangan tanya waktu luar hati.